wa vyama vya kisiasa nchini sasa ameidhinisha uongozi mpya wa chama cha Ford Kenya. Hii ni baada ya mrengo wa chama hicho unaounga mkono kubanduliwa kwa Moses Wetangula kama kiongozi wa chama kuwasilisha stakabadhi zilizorekebishwa kwa msajili wa vyama vya kisiasa. Na kama anavyoarifu Zablon Masharia, viongozi Gavana Wycliffe Oparanya wa Kakamega na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa wanazidi kupigua upatu kuongoza jamii ya Abaluya. Katika barua la siri hii, msajili wa vyama vya kisiasa ameidhinisha uongozi mpya wa chama cha Ford Kenya. Katika orodha iliyoidhinisha mbunge wa Kandui Wafula wa Munyinyi, sasa ndiye kiongozi wa chama hicho, na Eseli Simiu akiwa katibu mkuu wa chama. I want to appeal also to our members of Ford Kenya, to remain steadfast now that we are opening a new chapter, to support the party and be aggressive in the effort to ensure that we get strong as members of the party. Viongozi hawa waliwasilisha baadhi ya marekebisho baada ya stakabadhi zilizohitajika kukosa saini mwafaka. Mrengo huu sasa ukimshutumu Wetangula kutoa vitisho kwa baadhi ya wanachama wa Simba. Others are just being threatened outright of physical injury. That is very serious. It is very, very serious. In fact, after I finish with you, I'm actually proceeding to police headquarters to launch a complaint to ensure that our NEC members are safeguarded wherever they are in the country. Seli ameongeza kuwa iwapo seneta wa Bungoma Moses Wetangula atagombea kiti cha wenyekiti wa chama hicho tena, lazima safishe jina lake kutokana na madai wanayomshutumia. So for him to vie, he'll have to clear the air on the accusations leveled against him. Haya yanajiri huku Gavana Wycliffe Oparanya na Waziri Eugene Wamalwa wakiendelea kupigia upato kuwasemaji wa jamii ya Waluya. Kwa muda wa wiki mbili sasa, siasa za jamii ya Waluya zimekuwa zikichacha hapa nchini na mashambani. Zablon Masharia, TV47, Nairobi. Na mpenzi.